رمضان أقبل بعد طول غيابي ففرحت فيه مهنئا أحبابي خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الوهاب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله وكفى اللهم صل وسلم على حبيبنا المصطفى وعلى آله وصحبه المقتفى أما بعد اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في أعمارنا اللهم نوينا التعليم وتعلم والاستفادة والإفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة الرسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة إلى الخير وابتغاء مرضاتك وفضلك وقربك رجائك وثوابك يا رب العالمين آمين. Ndugu wafuatiliaji wa kipindi chetu cha dini wa darasa yetu hii, tutaanza na maudhui itakayokuwepo hewani ni maudhui ya zakatul fitri. Maudhui hii wakati wake hasa ni wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zakatul fitri, wala wachuoni wameieleza zakatul fitri ndio kitu gani, wamesema hiya tatuhiru lisaimin من الخلل الواقع في الصوم كالسجود السهوي للصلاة فإنه يجبر الخلل الواقع فيها. زكاة الفطر ني طهارة يكون طهارشا مفنجاجي كتكامانا na mitelezo iliyokuwa ikitokea katika saumu yake ile, kama vile sajida sahwi kwa ajili ya sala inakuja kuunga unga yale ambayo yalokuwa yametelezwa ndani ya sala. Na hii zakatul fitri ni inakuja kutoharisha, kumtoharisha yule mfungaji kwa ajili ya ile mianya, mapengo, mitelezo iliyotokea ndani ya saumu yake. Fa innahu yajburu al-khalal al-waqi'a, inakuja kuungia, imekuja kuungia ile mianya, mapengo yalojitokeza katika saumu. Hii ndo kazi ya zakatul fitri. Lakini sana tutazidi kuizungumza katika vipindi vyetu vya zakatul fitri vijavyo insha Allahu Taala. Na wanachuoni wamesema ukifuatilia tarehe ya kuanza hii ibada ya zakatul fitri utaona furidhati fi sanati thaniya min alhijra qabla Eid alfitri biyawmaini. Ilifaradhishwa, ilijaliwa kuwa ni wajibu hii kwa waumini, kwa Waislamu, katika mwaka wa pili wa hijiria, baada ya mtume kuhama hijira yake ya kutoka Maka kwenda Madina. Mwaka ule wa pili ndipo ilipowajibishwa ibada hii ya zakatul fitri kwa siku mbili kabla ya kuingia Idi, ikawa imewajibishwa. Na inathibitisha hii hadithu
au hadithi iliyopokelewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhu qal pala liponena Ibn Abbas faradha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sadaqatal fitri tuhratin lissaimi min al-laghawi wal-rafath tu'matan lil-masakin faman addaha qabla as-salah fahiya zakatu maqbula waman addaha ba'da as-salah fahiya sadaqatun min sadaqah rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah wa ghayruhuma. Hadithi ni riwaya ya Abi Daudi na Ibn Majah pamoja na wengine wasokuwa Abi Daudi na Ibn Majah wameisimulia hadithi hii kutoka kwa Abdullah ibn Abbas ya kwamba anasema amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam amewajibisha Mtume sallallahu alayhi wasallama zakatul fitri hii ambayo imetajwa kwa lafzi ya sadaqatul fitri bimaana zakatul fitri tuhratan lisaim kuwa ni tahara ya kumtaharisha yule mfungaji yule aliyoacha vyake vya halali mchana wa Ramadhani hakula hakunywa hakuweza kuoa hakuweza kufanya kitendo cha kitu kizima na ahali wake mpaka ulipokuja kuzama jua ndipo alipofuturu na akala. Huyu ndo anatoharishwa huyu kwa kutoa zakatul fitri, kwa kutoa hii zaka ya fitri min al-laghawi war-rafathi, kutokana mchana kuto ule ameshinda bila kutokula kutokunywa pia na maneno ya kipuuzi puuzi yalokuwa yakiteleza teleza na kutaniana na wenzake katika biashara wakiuza au wakibeba mizigo bandarini au wakibeba mizigo mwanakwerekwe masokoni na sehemu nyingine pakua pakia wakitaniana min al-lagha war-rafathi, mambo ya mchezo mchezo yakawatokea. Hii zakatul fitri inakuja kuwataharisha hawa walokuwa wanasaumu, hawa waliofunga. Lakini hii zakatul fitri iwe kwa nani? Nasi hadithi ikasema tu'matan lilmasakin, walishwa maskini. Tutakuja kuona baadaye katika darasa yetu ya zakatul fitri au ya zakaa, tutaona wale wanaostahili kupewa zaka sio maskini tu hapa, bali wanaingia aina nane zitakuja kuzungumzwa katika darasa ifuatayo insha Allah taala. Faman addaha, yule atakayetekeleza huu wajibu uliowekwa sheria iliyoandaliwa kwa kumtengeneza mwanasaumu huyu atoharike asafike, atakayetekeleza kabla sala akatoa kabla ya sala ya Idi, fahiya zakatu maqbulatun, zaka yake imekubalika. Waman addaha baada sala, na yule atakayekuja kutoa hii zakatul fitri akaitoa, mwenye saumu huyu anastahili huyu kutoa zakatul fitri, si mwenye saumu tu bali hata kile kichanga kilichozaliwa kabla ya kuzama jua siku ya mwisho ya Ramadhani kabla ya kuingia Shawwal, nacho kinatakiwa kitolewa zakatul fitri. Kwa hiyo huyu anastahili kutoa zakatul fitri, kuwapa wale wanaostahili kupewa, akaja akaitoa baada ya salati al-Eid, fahiya sadaqatun min as-sadaqa, itakuwa ni sadaka tu miongoni mwa sadaka nyinginezo zinazotolewa
ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na insha Allah Taala Allah akitupa uzima na siha tutakuja kuzungumza sadaka nyingine zinazotolewa ndani ya mwezi wa Ramadhani zisizokuwa zakatul fitri. Nini hukumu ya zakatul fitri? Hukumuha wajibatun bil ijma. Swala hili la kutoa zakatul fitri, wapenzi waumini, wapenzi waislamu, wapenzi wa kipindi chetu hichi hewani, zakatul fitri ni wajibu kwa ijma ya wanawachuoni, itolewe kupelekewa wale wanaostahiki. Lakini nyakati zake ni zipi? Hadithi hapa imetuchambulia ikatuonyesha ikitolewa kabla ya sala itakuwa ni zakatul fitri, na ikitolewa baada ya sala, sala ya Idi, itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka zinazotolewa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, au ni sadaka miongoni mwa sadaka zinazotolewa siku zote, sawa ni ndani ya mwezi wa Ramadhan au sawa ni nje ya mwezi wa Ramadhani katika miezi mingine iliyobakia 11 ukatoa sadaka, na hiyo itahesabiwa ni miongoni mwa sadaka hizo. Taamalu tamama ma'i, kuweni pamoja nami katika kuweza kujua huu wakati wa kuitoa zakatul fitri, awqatu ikhraji zakatul fitri, nyakati za kuitoa zakatul fitri, wakati wujubin, kuna wakati wa lazima, wakati wa wajibun, sharia umezingatia ni wajibun. Na hii wajibu nini? Ni ma talaba shari'un talaban fi'lahu min al-mukallafin talaban jaa ala sabili al-ilzamin au talaba jaziman ala sabili al-ilzamin, ni ile ilotakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala au na mtume sallallahu alayhi wa sallam au na sharia ya Kiislamu, kitendo chake kifanywe na huyu alokuwa mpevu alokusha kubalighi. Nani ndo mpevu? Nani ndo balighi? Linisaa man wasalat tis'u sinina qamariya au dhahkatin, yula aliyofika miaka 9 ya mwandamo mwezi au ashaanza kuona na ada ya wanawake kila mwezi anatokwa, huyu tayari anahesabiwa ni mpevu. Kwa wanaume man wasala 15 sana miaka 15 tena iwe kamaria au ambata shara al-ibt wal-ana au akaota nywele za kwapa na nywele za kinena ya za chini ya kitovu, huyu anazingatiwa ni mukallaf. Au yara fi layli annahu yankiha fi al-manam, anaona katika ndoto usiku anaoa, huyu ndo mukallaf. Kwa hiyo anatakiwa hapa wakati wujubin, wajibu ni ile ilotakiwa na sheria, kitendo chake kitoke kwa yule mpevu kwa njia ya lazima. Atakapoacha huyu anaingia katika makosa na katika madhambi. Kwa hiyo wakati wujubin, wakati wa lazima kufanya hii kazi hii ya kutoa zaka, huwa idraku juz'i min Ramadhani wa juz'i min Shawwal, ni kudiriki sehemu ya mwezi wa Ramadhani na sehemu ya mwezi wa Shawwal. Kwa maana ukisha kuandama mwezi wa Shawwal, ile usiku tunaposema tunafuturu saumu ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani, alafu ukaonyesha mwezi mwandamo kwa umeandama, usiku ule tukatoa zaka, tumediriki sehemu katika Ramadhani na sehemu katika mwezi wa Shawwal. Hii ni wakati wa wajibun kutoa zaka, wale wanaostahili kutoa kuwapelekea wale wanaostahili kupewa. Tutakuja kuwashuhudia insha Allah Taala wakombea nane, wakombea nane kwa mujibu wa Qur'ani tukufu.
wakati ambao ni wajibun. Umo wakati ambao ni nadbun, ni sunna. Huwa ikharajua kabla salati li'id, baada tului al-fajri yawma li'id. Ukawa umechelewa mno, hukutoa ule wakati wa magharibi, ulipoanza kuingia Shawali na ulipomalizia Ramadhani, ukachelewa wakati huu mpaka wakati baada ya kuchomoza alfajiri. Fajru ziko aina mbili, fajru sadiq wa fajru kadhib. Fajru kadhib ni ile ambayo yenyewe, fajru kadhib ni ile ambayo yenyewe mwanga wake hufata kwenda katika katikati ya mbingu. Ama fajru sadiq dhawuhu mu'taridan laysa umudiyan, mwanga wake hutambaa na upana, hauji katikati ya mbingu. Hiyo ndo fajri sadiq. Ama fajru kadhib kama tulivyokushakuona, dhawuhu muntashira ila kibdi samaa, mwanga wake huja katikati ya mbingu. Sasa hapa wakati ambao unaotakiwa kutoa zakatul fitr huwa ni sunna, ni baada ya fajru sadiq. Dhawuhu mu'taridha bil ufqi, unakwenda kwa upana wa mashariki. Linapochomoza, inapochomoza ile fajri sadiq, kuanzia wakati ule na kabla ya kusaliwa sala ya Idi, kwa ile siku ya Idi, kabla ikhrajuha kabla salati al-Eid, itolewa hiyo zaka kabla ya sala ya Idi, baada tului al-fajr, tena baada ya kuchomoza fajri sadiqin yawm al-Eid, ile siku ya Idi. Wal afdalu baada salati al-fajr, na ni bora mno kuja kuitoa hii zakatul fitri baada ya kisha kusali sala ya alfajiri. Isije ikawa kabla tului alfajr, ya baada tului alfajr, baada kuchomoza alfajiri, ukawa unagonga vijumba vya watu bado wamelala, ukawa unawakera. Ndio kwa maana wanawachuoni wakanena, wanafiki wakanena, wal afdalu baada salati alfajiri, bora mno ni baada ya kuisha kusali sala ya alfajiri. Isije ikawa kabla ya sala ya alfajiri. Lakini upo wakati jawaz. Wakati jawaz huwa awwal ramadhan walau qablahu inda ash-Shafi'i wa Abi Hanifa wa qala Malik wa Ahmad la yajuz taqdimu az-zakatu al-fitri أو وقت الوجوب إلا بيوم أو يومين فقط. ونوچواني وكانينا ونوچواني وكسوني وكسيما إنفاء كتلوى زكاة الفطر منذ رمضان مانداما ونوازا وكيتوى زكاة الفطر. Na Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala pamoja na Imamu Abu Hanifa rahimahumullahu ta'ala wakasema walau qablahu, hata kabla ya kuingia Ramadhani unaweza ukatoa, ukafanya ibada hii ya kutoa zakatul fitri. Uqala Malik wa Ahmad, Imamu Malik na Imamu Ahmad akasema la yajuz, haifai kabisa taqdimuha, kuitanguliza ibada hii ya zakatul fitri au wakati lujubi, kuliko ule wakati wa lazima. Tushauzungumza muda si mrefu, tumesema ni ule wakati unaoikutia sehemu katika Ramadhani na sehemu katika Shawali, yani ile siku ya mwisho ya kumalizia saumu ya Ramadhani, huku umeandama mfungo wa mosi, umeandama Shawali, umeandama ukatoa wakati ule ni wajibun.
Wakasema maimamu wawili kawa imamu Maliki wa ima, na imamu Ahmada, la yajuzu takdimuha min wakati lujubi. Haifai kabisa kuitanguliza, kuitoa zakatu alfitri kabla ya wakati huu lokuwa wawajibu. Illa wakaleta istithna likuli kaidatin istithnaun. Kwa kila kanuni vima vinavyotoka wakatoa ndani ya kanuni hii wakasema illa biyaumin au biyaumin, labda kama utatanguliza kwa siku mbili au kwa siku moja fakat, bas zisizidi zaidi ya hapo. Lakini umo wakati mwingine wa kutolewa hii zakatul fitri. Kwa maana zaka, hii zakatul fitri ina ahkami, siyo hukumun. Hukumul awali wajibun, hukumul thani mandubun, hukumul thalith. Imo wakati wa karaha, wakati wa mwanzo tumeona wa wajibun, wa wakati wa pili tumeona ni sunna, wakati wa tatu tukaona wakatu karahatin huwa taakhiruha an salati al-eid ila ghurubi shamsi illa limaslahatin kan. Illa limaslahatin kantidhari qaribin aw faqirin salih. Wakati wa karaha kuitoa zakatu al-fitri ni kuchelewesha mpaka swala ya idi ikasaliwa, na ukaendelea kuchelewesha mpaka likaja likazama jua siku ile ya mwanzo ya idi. Isipokuwa kama utakuwa unachelewesha kwa design hiyo kwa ajili ya maslahin. Maslahi gani yaliyoko pahala hapo? Wakasema kamtidhari qaribin au faqirin salih, kama kumsubiria yule aliyekuwa karibu na wewe anastahiki na ni mwema, au unamsubiria fakiri au maskini au amil, yani amil zaka alladhina yajma'una zaka au alladhi yajma' zaka au moja wale waliotaja katika aya wanastahiki kupewa zaka, wakawa wale unamsubiria mmoja wapo na ni mwema unataka kumpa. Kwa hali hii sio tatizo, itakuja kufaa, lakini utakuwa umeitoa wakati huu unaitwa ni wakati wa karaha. Unaitwa ni wakati wa karaha. Lakini upo wakati mwingine ambaye ni hukumu ya nne kuhusu nyakati za kutoa zakatu al-fitri. Wakati huo wakati hurmatin huwa taakhiruha ay yawm al-eid illa li'udhrin wa tasiru daynan aw qada'an biduni ithmin ka'an lam yahdhur maluhu aw lam yajid al-mustahiqqa laha. Mtawaji mwenye kutoa zaka akiingia katika huu wakati wa haramu wa kutoa zaka ni kule kuchelewesha kupita ile siku ya idi, isipokuwa anaweza akafanya hivyo akiwa anao udhuru. Udhuru umembana, hawezi kutoka, itakuwa kwake yeye ni deni kuja kuitoa hii zakatul fitri. Atalipa qadha, hata kuwa na madhambi mtu huyu. Ka'an lam yahdhur maluhu, anayo mali haijafika, mali yake imechelewa. Ima imo benki, kwa mabenki siku ile anayotegemea kwenda kuchukua pesa benki, system au mtandao au taratibu za kibenki zikawa zimekwama, akawa anasubiria ikapita mpaka siku ya idi, anasubiria kwenda kuchukua pesa yake benki.
udhuru anaachiwa kuja kutoa zakatul fitri, pamoja ya kwamba wakati huu ni haramu, atakuja kuilipa qadha na hatopata madhambi. Au lam yajid almustahiqqa laha, hakumpata mmoja wapo katika wale aina nane walozungumzwa na Allah subhanahu wa ta'ala wa kupewa zaka, hakumkuta mmoja wapo katika hawa. Tajibu ala kulli muslimin, hii zakatul fitri inamwajibikia kila muislamu, hurrin, muungwana, yamliku kuta yaumi al-idi wa lailatahu, ana miliki chakula cha siku ya idi na usiku wake. Sawa ankana dhakaran am unsa, sawa atakuwa ni mwanamume au mwanamke, saghira na ukabira, mkubwa au mdogo, hurran am abadan, muungwana au mtumwa. Qaida, kanuni inasema, kullu man talzamuhu nafaqatun ghayrahu talzamuhu fitratuhu, kila ambaye anemlazimikia nafaka yake kumtolea mtu mwingine inamlazimikia pia vile vile aje amtolee zakatul fitri. Mpaka hapa twasema darasa yetu itakuja kuendelea zaka. Wafaqana Allahu bima yuhibbu wa yarlahu Allahuma amin. Nian ahbabi khayra shuhuri bihin nufusu ta'allaqat wa astaslamat lil khaliqi.